Naamani akaonyesha kiburi kwa sababu ndani yake hakuwa na imani. Alitegemea imani ya mtu mwingine ili aweze kuponywa ugonjwa wake. Ugonjwa wako hautoweza kutoka kwa imani ya mtu. Nilikuwa nazungumziaga imani ya kukopa. Kuna watu wana imani za kukopa. Yaani yupo hapa kanisani kakopa imani ya mtu. Akimwona anamtazama Dani yupo fire, naye kwa jina la Yesu, halafu anatumbua macho, anaombaje? Anaomba hivi, na yeye anaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la amegeuka, anaomba hivi kwa jina la Yesu, na yeye hivyo. Inaitwa imani ya kukopa. Unachopaswa kumwomba Mungu, mwambie Mungu, nahitaji unipe imani ya kwangu nitakayoweza kuisimamia katika msingi wa madhabahu ninayohudumiwa. Si kama kanisa tunaelewana. Wana wa Mungu tukiishi katika msingi wa kuwa na imani, tutafanya mambo makubwa. Imani ndiyo kila kitu. Imani inatuletea ushuhuda kwa wengine. Naomba ukitoka hapa uweze kujua ni nini kilichopungua kwenye maisha yangu ili niweze kumpendeza Bwana katika imani. Kwa sababu kila napotaka kwenda kwenye imani, ninakuwa kama napwaya, nakuja kwa msisimko. Msisimko ule ukiisha, mchungaji ametangaza operation ya vunja, shetani wote wanavunjwa miguu. Unashangaa mtu huyo anakuja kwa sababu mchungaji ametangaza mbiu, shetani anakuja kuvunjwa miguu yote. Njooni mje muone. Watu hivi sio wote wanaokwenda kwa manabii hawa wakubwa sana. Wanaenda kwa sababu wana imani. Wanaenda kwa sababu wametangaziwa jambo fulani ili waweze kupokea. Kanisa la sasa tunahitaji tuweze kupona kwenye hatua hiyo. Mwambie Bwana, nahitaji imani ambayo inaweza kanifanya nikaendelea mbele. Inaweza kunifanya nikuheshimu wewe. Inaweza kunifanya niwe mwabudu halisi. Inaweza kunifanya mimi nimpende Bwana nyakati zote. Iwe ni wakati wa dhiki, iwe ni wakati wa furaha, inahitaji nikupende wewe kwa sababu wewe ndiye unayepaswa kuabudiwa kwa kila itwapo wewe. Niwe na shida, niwe na furaha, wewe utabakia kuwa Mungu. Hiyo ndiyo imani inayopaswa kuwa kwenye Mkristo. Tukitoka hapo tutakuwa ni Wakristo wa viwango vingine. Unaweza kusema, mchungaji, unaionaje imani? Si matendo. Imani ya mtu inadhihirishwa kwa nini? Kwa matendo. Imani inakuja kwa kufanya kwa kusikia. Ukishasikia unasema, nampokea Yesu leo hii awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio umeokoka hivyo. Wokovu hauanzii mwilini. Wokovu unaanzia rohoni. Hauanzii mwilini. Wokovu unaanzia rohoni. Ukianzia rohoni, unakuja udhihirisho wa mwilini. Inaweke kwenye ongea yako, kwenye kuvaa kwako, kumpenda kwako Mungu. Unaanza kutokea wapi? Mwilini. Lakini imeanzia wapi? Rohoni. Kwa hiyo tukiona wewe umeokoka na bado ni mtenda dhambi, bado kuna shida rohoni. Imani yako iliyozaa matendo, je, Mungu wako anatukuzwa? Kama anatukuzwa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama hatukuzwi, je, unasimamia nini kwenye maisha yako? Kama matendo yako hayana nafasi ya kuweza kumtukuza Mungu, tafasiri yake imani yako bado ipo hafifu, na unapaswa kuweza kumtafuta Bwana. Yesu atukuzwe sana. Yesu atukuzwe sana. Kwa fundisho linaendelea kutusaidia, nasema imani inaweza kuwa na chombo cha ushuhuda wa wengine. Watu wanaopona imani ya kweli wanapoona imani ya kweli katika maisha ya Mkristo, wanashawishiwa kumjua Mungu wako. Wanashawishiwa kumjua nani? Mungu wako. Kuna watu wengine hata mtaani nasema, yule ni naye mtu katika watu, lakini mlokole, imani yake haijamsaidia chochote. Anasema matendo yenu na yajulikane kwa watu wote. Ni matendo mema yale ya Mungu yajulikane kwa watu wote. Kinachopelekea huyu mtu awe na tabia ambayo haina kielelezo, haina tafasiri nzuri kimungu, ni kwa sababu ndani yake haipo imani sahihi. Yesu hayupo. Ukizungumzia imani unazungumzia Yesu ndani ya mtu. Si kama tunaelewana na Kristo. Bana wasema, mchungaji unazungumza imani. Nazungumzia namba Yesu kuwa ndani yako. Yaani unapokuwa na imani katika mema na kutenda yaliyo mema, unazungumzia Yesu yupo ndani ya maisha yako. Haleluya kanisa.
Haleluya kanisa. Imani inatusaidia nini? Kitu kinachofuata. Imani inatusaidia ushirikiano wa watu wengine kwa imani. Ushirikiano wa watu wengine kwa imani. Imani inatusaidia ushirikiano wa watu wengine kwenye imani. Ukisoma katika kile kitabu cha Efeso 4 mstari wa 16. Efeso 4:16. Waefeso 4:16. Neno la Mungu linasema, katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo. Rudia tena kwa taratibu sana watu waweze kuelewa. Efeso 4:16. Neno la Mungu linasema, katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe, katika upendo. Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hapo fundisho natusaidia, nasema imani inatuunganisha waumini katika familia ya Mungu, na wakati wa Mkristo wanapokusanyika pamoja katika ibada na huduma inaweza kuimarika kupitia imani ya watu walioipokea. Imani inatusaidia tukusanyike pamoja. Kama imani singekuwepo, wewe usingetoka huko ulikotoka. Kama umekuja kwa kusukumwa, basi mwambie kwenye maombi tunaenda kuomba, mwambie Bwana nahitaji imani. Tutaomba. Wewe mwenyewe unajua. Wengine mpo hapa hata katika namna ya kuweza kuja kanisani, ni lazima usukumwe. Nimesema kuna waumini ambao wakisipopigiwa simu hawaji kanisani. Jumapili ya kwanza, Jumapili ya pili. Lakini kuna wengine huwezi kuwapigia. Wanakuja tu. Tunahitaji kanisa la namna hiyo. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tunahitaji kanisa la namna hiyo, kanisa lenye imani. Mtu mwingine anasema bwana, mimi napenda na watu wanaomba. Basi njoo kwenye maombi, kwenye mkesha huji. Sio kila ibada tunaweza tukalipuka maombi. Wakati mwingine unahitaji tafakari. Yesu asifiwe sana. Kuna wakati mwingine anaweza kuhubiri hapa kiti kisikaliwe. Watu wanasema amen. Hapa bado sijawafundisha. Ukianza kuamini na neno limekuwa la kwako, unapaswa kusimama na unasema amen. Ndiyo unamaanisha nini? Unamaanisha ninasadiki katika kile kilichozungumzwa kwenye madhabahu na kitatokea kwangu. Maana yake nini? Unasalenda kwa kunyanyuka kwenye kiti. Si unanielewa? Amina. Lakini useme amen, mtu hata kama unaona kabisa ni la kwako, mtu aseme amen. Lakini amepokea. Kama hujasema amen, halitotokea kwako. Kusadiki. Haleluya kanisa. Amina. Lakini fundisho jingine ambalo na 9, ushindi. Imani inatusaidia ushindi katika dhambi. Ushindi katika dhambi au dhidi ya dhambi. Imani inatusaidia ushindi katika dhambi au dhidi ya dhambi. Imani. Tukiwa na imani, Yesu alikufa akafufuka, na yupo hata sasa. Na yeyote atakayemwendea kwa moyo mnyenyekevu na kutubu na kuungama dhambi zake atamuona kwa matendo. Imani ndiyo inayofanya sasa tufikie hatua hiyo. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Amina. Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa inatusaidia dhidi ya dhambi. Imani. Tukiwa na imani inatusaidia dhidi ya nini? Dhambi. Lakini kama imani ikianza kupungua,
hofu ya Mungu inafanya nini? Inatoweka au inapungua. Imani ikitoka, hofu ya Mungu inafanya nini? Inapungua, na upendo wa Kristo unatoweka kwenye maisha yako. Kwa unaanza kuishi kawaida tu. Nikawa naongea na mshirika wangu mmoja hivi, na washirika wengine kidogo ni changamoto. Nikasema, mtumishi wa Mungu, ni muda mrefu sana sikuoni. Mtumishi, niombee. Nini tena? Ambia, bwana mtumishi, wewe niombee mambo ya imani haya. Ndio kilichonipelekea nikasema, hebu nifundishe kuhusiana habari ya imani. Nikasema, ni nini? Mtumishi, mimi vitu vyote sifanyi vibaya, lakini pombe imenishinda. Kama unaniruhusu mimi nije niwe na sali, lakini niruhusu wewe kwa kinywa chako ninywe pombe. Hebu niambieni jamani, unajua wachungaji napitia kwenye magumu sana. Tumishi kaweka nini geti hapo, anakwambia wewe niruhusu, lakini niruhusu nije nini? Yaani yote sitofanya, yote mchungaji mimi sitofanya, ila niruhusu ninywe nini? Pombe. Hivi hapo unaelewa nini hapo? Shida amepungukiwa nini? Imani. Huyu mtu usimbeze, anapaswa kuombea. Ninaye rafiki yangu mmoja, hata mke wangu anamfahamu, anasema tu, akawa anasema shemeji anamfahamu, sihitaji kumtaja jina. Anasema mtumishi, na ni kweli huyo mtu mimi na appreciate kabisa. Yaani hata ukimpatia pesa ni mwaminifu, chochote kile ni mwaminifu. Lakini anasema mchungaji, mimi kwenye pombe, mimi naomba mchungaji endelea kuniombea. Nini shida? Dhambi inayoishi ndani yake ndiye inayemsukuma aendelee kutenda hayo. Rohoni bado hajapona, hajafahamu ukuu wa Kristo na upana wake. Unaweza ukaokoka, lakini mtu ana hapa, hata kanisani mtu amekuwa ameokoka, lakini kuna kitu fulani, kuna kitu kimoja hii, anasema mchungaji, hapa naomba tu nisaidie. Ni bora yule anayezungumza ili kuweza kusaidiwa, lakini yule aliyejificha ni mbaya sana. Anajiua yeye na watu wa nyuma wake wanaomfuata, kwa sababu matendo yake yataambatana na watu kuamini, na ndio watakaomfuata. Yesu asifiwe sana. Mlokole lakini ni mlevi, mlokole ni msengenyaji, mlokole anakuwa na tabia za tofauti na wokovu. Inakuwa ni changamoto inayopelekea kanisa kuweza kupungukiwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 5 mstari wa 4. Tunapotaka kwenda kuhitimisha tukaombe. Leo nahitaji maombi, kila mmoja aweze kuomba. Kila mmoja tutasimama hapa, tutaomba. Leo sitombandikia mtu mkono, nahitaji uweze kuomba. Sio kila siku tunalipua mapepo. Siku nyingine nahitaji tuweze kupokea imani na ujitie nguvu, jichochee. Haleluya. Amen. Msomaji wangu, Yohana 5 mstari wa 4. Biblia inasemaje? Biblia inasema, kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika, akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza, lakini yeye aliyeingia wa kwanza, baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Naponya ugonjwa wote uliompata. Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu asifiwe sana. Amen. Yesu asifiwe sana. Amina. Katika nyakati zile za Kristo ilifahamika wazi
wengi waliokuwa na udhaifu wa magonjwa walikuwa wametenda nini? Dhambi. Ndivyo Biblia inavyosema. Na ndio maana katika namna yoyote ile ambayo Yesu alimponya mtu, alisema umesamehewa nini? Dhambi zako. Kanisa, si kama tunaelewana? Yoyote aliyekuwa akiponywa alikuwa anasema, Yesu alikuwa anasema umesamehewa nini? Dhambi zako, usitende dhambi tena. Na hata ile kahaba aliyekuwa kahaba alimwambia vile vile. Na yule mtu mwenye ukoma alimwambia vile vile. Na yule kipofu alimwambia vile vile. Umesamehewa dhambi zako, usitende tena. Na ghafla mtu yule akaponywa ugonjwa ule. Maana yake ilikuwa ni nini? Kwa imani wanadamu walitenda dhambi katika Edeni. Wanadamu yupo katika dhambi kama hajampokea Yesu. Magonjwa yoyote yanayompata mwanadamu ni kwa sababu ya uovu uliotendeka Edeni. Hata kama wewe ni mzima. Hata kama wewe umeokoka sasa. Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu anazungumzia juu ya mwana wa Adamu. Mwana wa nini? Wa Adamu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani inatupa uwezo wa kusamehewa dhambi na magonjwa yetu. Imani inatupa uwezo wa kusamehewa na kuponywa magonjwa yetu. Leo kuna vitu vingapi? Vitatu. Imani, uwezo, magonjwa ambayo ni kupona. Tunaelewana kanisa? Kwa hiyo kama tukiinua imani zetu, tunao uwezo wa kuponywa magonjwa yetu. Kama tukiinua imani zetu, tunaweza tukafika mahali ambapo tunatarajia kuweza kufika. Kama tukiinua imani zetu, tunaweza tukatenda mambo makubwa. Imani. Kwa katika kitu cha kuweza kuomba ndani ya kanisa, tunahitaji tuweze kumwomba Bwana atuongezee imani. Simama kwa miguu yako. Imani. Kama una changamoto naomba uketi. Lakini kama una changamoto simama. Kama una changamoto, na usitukuze sana changamoto. Wakati mwingine unaweza ukajitia nguvu kasimama, baada ya hapo ukiona kuna udhaifu unazidi kaa. Lakini kama hauna tatizo la kuketi, usiketi. Itie nguvu kusimama. Maombi yetu ni haya. Ni kumwomba Mungu atuongezee imani katika nyakati za sasa. Mwambie Bwana siwezi hili. Mwambie Bwana siwezi hili. Mwambie Bwana siwezi hili. Naomba uniongezee imani niweze kufanya hili, nifanye na hili, na hili lilochelewa naomba niweze kufanya. Kanisa, si kama tunaelewana? Fumba macho yako na uinamishe kichwa chako. Fumba macho yako na uinamishe kichwa chako. Kama haujatubu, kama haujaokoka, hiki ninachokizungumza hakina maana yoyote ile. Utaona kwako kama ni upuuzi uliozungumza. Sama mchungaji, naona hata sijaelewa alichohubiri. Kwa sababu ndani yako umepoteza imani na Yesu hayupo. Kama hujaokoka, pita hapa mbele. Maombi haya hatutaweza kuyaomba
kama ndani yetu hatujatengeneza na Mungu. Unasema mchungaji, mimi sijaokoka, na kuomba upite mbele. Na kama wote mmeokoka, naomba uombe maneno haya, useme maneno haya na mimi. Sema, Bwana Yesu, sijasikia watu wakizungumza wakimaanisha. Tunataka kwenda kwenye maombi, na kila mmoja kama ingewezekana kamate mic. Naomba katibu usiachie hiyo mic. Nahitaji tukianza kwenda kuomba, nataka twende tukaombe kweli. Tukitaka Bwana atuongezee imani, na kama unaliombea kanisa, mwambie Bwana liongezee kanisa imani. Mahali ambapo hawawezi wakapate kuweza, mahali pale ambapo wamevunjika mioyo wakapate kuinua mioyo yao, wakagangwe majeraha yao, na kila ambacho kinazingira ikapate Bwana kuoshindia. Omba na Bwana atatenda. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa nahitaji msaada wa kuongezewa imani katika jina la Yesu. Naomba unisaidie katika hali ngumu, katika hali ya majaribu, katika hali ya mahusiano, naomba unisaidie katika hali ya wokovu, naomba unisaidie. Yesu, saidia maisha yangu na usamehe maisha yangu. Kuanzia sasa ninapokuja mbele zako, naomba unisikie juu ya toba yangu niliyotubu sasa. Naomba unisamehe. Ninapokuja mbele zako, usiufiche uso wako. Kuanzia sasa, usiufiche uso wako. Ukanisikie. Ninahitaji imani. Niongezewe imani. Kuanzia sasa, ile imani ya kuhamisha milima ya magonjwa, milima ya dhiki, milima ya imani iliyotindika. Kuanzia sasa, imani yangu ikainuke sasa katika jina la Yesu. Imani yangu ikainuke sasa katika jina la Yesu. Na kila kikwazo kinachodhoofisha imani yangu, kuanzia sasa hicho kikwazo nakiondoa katika jina la Yesu. Hebu tuende mbele za Baba. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba sasa kanisa anza kuomba. Kanisa omba. Mwambie Bwana, niongezee imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, wewe Bwana unayetenda, neema yako tunahitaji ikapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuna wakati mwingine Jehova tumetenda yasiyo sawa, tumeenda kinyume cha mapenzi yako, kwa sababu imani yetu imekuwa ni hapa. Tunaomba imani yako Jehova ikapate kuonekana juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunahitaji msaada wako, ninahitaji msaada wako. Neema yako Jehova ikapate kukumbuka kanisa lako. Watu wako wanapoomba Jehova, naomba Bwana waongeze imani itakayoweza kuwasaidia wakashinda vita katika jina la Yesu Kristo hai. Ninahitaji imani, ninahitaji msaada
wa imani juu ya kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Imani ya kushinda dhambi, imani ya kushinda dhambi, imani ya kusonga mbele, imani ya kutenda mambo makubwa kuanzia sasa. Ninahitaji imani katika jina la Yesu Kristo. Mtu mmoja aliyepo mahali hapa nahitaji msaidie imani katika jina la Yesu Kristo. Na roho yoyote inayoweza kuwachelewesha hawa watu wasiweze inatamka kuanzia sasa imani ya Yesu Kristo ikapate kuonekana katika jina la Yesu. Inua mtu mmoja mahali hapa akapate kuwa na imani ya kuweza kuokolewa katika jina la Yesu Kristo. Msaada wako Jehova ukapate kuonekana katika jina la Yesu. Ile imani iliyopotea juu ya maisha mtu mmoja, ile imani tunahitaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninahitaji imani ikapate kuonekana na msaada wako Jehova ukapate kuonekana katika jina la Yesu. Ninahitaji msaada wako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji heshima yako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji msaada wako. Imani yako Jehova ikapate kwa juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Na kila nguvu yote inayoshindana na mtu leo hii Jehova, nahitaji mkono wako ukapate kumsaidia juu ya mtu mmoja katika jina la Yesu. Ile imani ilipoweka ikapate kukuja katika jina la Yesu. Ile imani iliyopungua juu ya kanisa lako ninahitaji Bwana katika jina la Yesu. Omba imani, omba imani, omba imani, omba imani, omba imani, omba imani, omba imani kanisa, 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 omba imani kanisa. Mahali ambapo umeshindwa Bwana akushindie, mahali ambapo umefika Bwana akushindie katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo ninahitaji msaada wako, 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 ninahitaji msaada wako. Ile imani toka, ile imani toka ikapate kupitia mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana onekana juu ya mtu mmoja ukapate kumshindia na ile imani iliyotoka juu ya mtu mmoja. Bwana nairejesha, Bwana nairejesha, Bwana nairejesha, Bwana nairejesha kwa jina la Yesu Kristo. Jehova imani ukapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Imani zetu zikaongezeke. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua mkono wako juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya maneno ya watoto wako. Ni mengi ambayo Bwana hatujaweza kuomba, lakini Mungu ketie katika mahali pasiri, wewe huchunguza mioyo yetu, na juu ya imani yetu Bwana tunahakika umetuongeza. Tazama watoto wako wamenyanyua vinywa vyao wakitarajia neema yako. Mkono wako usiwapungukie, neema yako isiwapungukie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Msaada wa kimungu ukapate kushuka ukalisaidie kanisa mahali ambapo wamepungukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana ukawasaidie, na hata katika kutoka kwao Mungu kawashindie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana usituache tukashinde, na zaidi ya kushinda ni katika jina la mwanawe Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tunahitaji msaada wako Bwana ukapate kuhurumia kanisa lako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana Yesu makofi.